Halo, habari. Hii ni Swahili Tutes na mimi ni Yasin Zidheri. Leo katika Adobe After Effects tutaangalia namna kutengeneza tulichokiona hapo mwanzo. Kwa hiyo tumefungua hapo tayari, tumefungua composition yetu. Tunakuja hapa kwenye layer, tunasema new, tunasema solid. Tunaandika hapo tunachotaka, tunaandika BG ini background, lakini background yangu nataka iwe na rangi gani? Na click hapo, nachagua rangi ambayo ni FE F0 AF. Hii ndio rangi ambayo mimi nataka niitumie. Nasema okay, kwa hiyo moja kwa moja hapo na background yangu ambayo ina rangi hiyo. Lakini nakuja hapa kwenye layer, nasema new, nasema text. Hapa naandika 2017. Naandika tu hapo nataka nione 2017, lakini rangi nakuja hapa na click rangi yangu ninayotaka, nasema C 60,000. Hiyo ndio rangi ambayo mimi nataka niitumie. Nasema okay, lakini kumbuka kwamba text font type gani tunataka tuitumie, inaitwa square deal. Hiyo ndio font ambayo sisi tunataka tuitumie, lakini hapa font size yetu itakuwa vizuri ikiwa 490, lakini pia spacing yake iwe 90 hiyo hapo. Iwe 90. Kwa moja kwa moja hapo tunaona tuna neno letu ambalo limeandikwa 2017. Aya. Hapo sasa tushaweka neno letu katikati ambalo limeandikwa 2017. Tunabonyeza Control R au Command R kwenye Mac, tunavuta hizi guides, tunazita guides, tunaangalia hapo nazieka. Baadaye utakuja kuona kwa nini nimeamua kuzieka guides. Kwa hapo tunaona tumeshaweka guides zetu. Kwa hiyo tunakuja hapa, tunachukua ile neno, tunasema Control D. Hapa tuna shy la juu, tunabaki nao chini hili, tunakuja tunafuta hii 7. Tunabaki na 201. Tunasogeza hapa, tunachukua hapo, tunasogeza kidogo na arrow key, mshale wetu wa kushoto hapo. Mimi naona inanifaa. Tunakuja tunachukua neno letu la juu hilo, tunafuta hizi zilizobaki. Tuongeze guide moja hapo. Kwa tunakuja tuna select ile neno letu la juu, tunafuta hizi herufi zingine zitakayobaki 7 peke yake. Kwa tunachukua 7 hii, tuna position tunapotaka sisi. 7 yetu ikiwa hapo sio mbaya. Lakini tunataka tufanyaje? Tunataka iwe kuna 7 iwe kuna 7, kuna 8, lakini iwe pia kuna 9, alafu iwe inaenda kama zinabadilika hivi. Kwa hiyo tunafanyaje hapo? Tunaandika 7, lakini chini ya 7 kuwe kuna 8, chini ya 8 kuwe kuna 9. Kwa hapo tunaona herufi zote zimebebana, kwa inabidi tubadilishe spacing yake. Spacing yake tuweke ngapi hapa? Tuweke 446. Hapo itakuwa safi kabisa. Kwa tuna herufi zetu hizo ambazo zimeenda kwa chini hapo hazionekani. Kwa tunatengeneza layer, ambayo itakuja itazificha hizi. Zoom in kidogo hapo, tukaja tukatengeneza layer yetu ambayo tap itakuwa imekava mpaka hapo, lakini hatutaki stroke. Sisi tunatoa stroke hiyo, tunaacha fill ya kawaida, rangi ya ijalishi rangi yoyote tu hapo. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo tuna right click hapa na rename hii cover. Hii ndio itakuwa ina cover hizi alama zetu. Tunakuja hapa kwenye 789 layer yetu ambayo inaitwa 789. Tunakuja kwenye track mat hapa. Kama uone track mat, unabonyeza F4 utapata track mat, au unaweza ukaja hapa kwenye toggle switches
tukatoa hiyo. Kwa tunakuja hapo tunasema affirmative cover. Kwa moja kwa moja hapo herufi hizi 7, 8, 9 zitaonekana pale tu ambapo kile kiboksi kipo. Kwa tunafanyaje hapo, tuna animate kidogo. Tunafanyaje hapo? Tunakuja hapa mwanzo, tunachukua hili ya yetu, tunabonyeza P, manake position. Tuna click hapo kwenye position, tunasogeza mbele kidogo hapo, position iwe kama hapo, ianze, position ipo. Lakini ikienda mbele kidogo hapa, hii position ibadilike, position ibadilike, iende, ipite tap, iende. Nine, kwenye 9 hivi. Tunachukua tuna kisogeza mbele kidogo, kama itaka iwe 9 hivi complete, lakini ikakumbuka kwamba 9 bado muda wake. Kwa hiyo 9 hapo ikashuka chini, ikarudi 8 hapo. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunataka tuwe nacho. Kwa hapo tunaweza tuka expand hii kidogo, ili tuweze kupata frame yetu vizuri. Mtoa hiyo, rudi hivi hapo moja kwa moja. Mpaka sasa tumetengeneza hiki hapa. Naam, nitaka ipitilize kama iende kwenye 9 hivi, kagundua kwamba bado ni 2018. Kwa tunafanyaje hapa, tunachukua hizi keyframe zote, tuna right click, tunasema keyframe assistant, tunasema easy ease. Tunakuja hapa kwenye graph, tuna expand hii kidogo. Kama uone speed graph, una right click hapa, unahakikisha uko hapo umechagua edit speed graph. Unachukua hizi hapa, tunazivuta kwa nyuma kidogo. Hapo kuna smoothness fulani ambayo ipo. Hebu tuone mpaka sasa tumetengeneza nini. Naam, hicho ni kitu ambacho mpaka sasa tumekitengeneza. Kama 7 inapita hivi, nataka ingie 9, lakini 9 kagundua kwamba ni 8 ndio inayohitajika. Kwa moja kwa moja hapo tunatoka sasa, tunaingia kwenye composition nyingine. Tunasema new composition hapo, tunachagua composition ya pili, tunaita number 2. Tunasema okay, hiyo ni composition ya pili ambayo tunayo. Tunachukua composition 1, tunaiita hapa ndani ya composition 2. Lakini tunagundua kwamba kwenye composition 1 tuliweka background. Hii background hatuitaki kwenye composition 1, tuitoe, tuichukue hapa. Hii tuseme control C, tuje hapa kwenye composition 2 tuseme control V, turudishe chini hapo, turudishe hapo jicho, manake moja kwa moja itakuwa ina background ambayo iko separate na hii. Kwa hii ni composition 1, lakini background ni composition, iko ndani ya composition 2. Haya, sasa hapo tunakuja tunafanyaje? Tunakuja tuna cover hii kidogo, tuna cover na kitu ambacho sisi wenyewe tunakipendelea. Tunafanyaje? Tunakuja hapa tunachukua hapa hii, tunakuja tunachukua rectangle 2, tunakuja hapa tunachora. Chukua rectangle 2 hii, tunarudisha nyuma kidogo hapo. Tunaangalia hapo, je, hiyo inatupendeza hiyo? Hiyo rectangle 2 kwetu sisi iko vizuri. Kwa sisi naona hapo rectangle 2 yetu iko sawa kabisa. Kwa hapo animation yetu ni hiyo, tap tap inaenda inapita namna hiyo. Hii rectangle 2 yetu ambayo tumetengeneza, tu right click, tuseme rename, hii tuite box. Ile box ambayo sisi ndio limetuhifadhia hiyo 2017 inaenda kuwa 2018 kama najisahau, kama 2019 kile inarudi inakuwa 18. Kwa hiyo kwenye effects and preset hapa tunakuja tunasema CC Radio Fast Blur. Tunachukua hii CC Radio Fast Blur tunaiangusha hapo kwenye box. Lakini sio kitu pekee tunachotaka tuangushe, tunataka vitu kama vinne hivi. Tunakuja hapo pia tunasema matte choke. Tunachukua matte choke yetu tunaiangusha hapo pia. Matte choke pia tunaitaka, lakini pia tunataka fill. Zote hizi tuta manipulate baadaye kidogo. Tunakuja hapo chukua fill yetu, lakini vile vile tunataka CC composite. Chukua CC composite tunaiangusha hapo. Kwa moja kwa moja hapa tuna vitu, tuna effects 4 kwenye hilo box letu ambalo unaliona hapo.
Kwa hapa tunachobadilisha, tunakuja tunabadilisha nini? CC radio first block. Hapa tunakuja tunabadilisha value yetu, tunaweka 100. Value yetu inakuwa 100, lakini direction kumbuka hapo tunatakiwa tuibadilishe. Tunakuja hapa tunaweka kwenye angle kama hiyo hivi. Hiyo itatufaa. Lakini sio kitu pekee. Tunakuja hapa kwenye mat choke. Ya mat choke hapo tunafanyaje? Tunakuja mat choke hapa. Mat choke tunafanya kila kitu kiwe 0. Kasoro choke 1. Choke 1 hii tunabadilisha inakuwa -127. Itatosha. Zingine zote tunaacha zinakuwa 0. Kila kitu kingine kinabaki 0 kwa mat choke. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaona tuna kitu ambacho kimekaa namna hiyo. Lakini controller yetu itakuwa ni fill. Nakuja kwenye fill hapa. Nakuja tunabadilisha rangi yetu, tunachukua rangi ambayo ni nyeusi, itatufaa zaidi. Chukua rangi ambayo ni nyeusi hapo, tunakuwa tuna hicho kivuli na kita flat shadow. Hapo moja kwa moja flat shadow nakuwa umeitengeneza. Kwa hiyo tunaona tuna kitu kama hicho. Tukiplay mpaka sasa tunaona tuna kitu gani hapo, hebu tuone. Na mpaka sasa tuna effect yetu ambayo ni hiyo. Lakini sio kitu pekee ambacho hicho tunataka tuwe nacho, lakini tuna maneno yale ambayo yameandikwa happy new year. Happy new year. Lakini kabla maneno, tunataka ile neno likitokea hivyo kidogo hii 2018 ikiwa inarudi chini, basi inayoweze kusogea. Kwa tunachukua hizi mbili, tunachukua hizi layer zetu mbili. Nasema P manake position. Hapo position yetu tunaibadilisha kidogo. Tuna click hapo, tunasogeza mbele kidogo, position yetu iwe imebadilika. Position yetu ikiwa hapo hivyo, sio mbaya. Kwa itakuwa hiyo, wakati inashuka, inashuka 8, inashuka inaingia hapo. Tunachukua hizi layer zetu hizi keyframe zetu, tunachukua keyframe assistant na kuja easy moja kwa moja hapo. Tunakuwa tumeshafanya manuva mawili matatu. Tunakuja hapa kwenye graph, tuna expand kidogo ili tuweze kuona hapa, tunavuta. Hiyo ni speed graph yetu. Kwa moja kwa moja mpaka sasa tuna kitu ambacho kiko hivi. Inaenda mbio kidogo, tuirekebishe. Na mpaka sasa tumepata kile kilichokuwa tunakitaka kutoka mwanzo. Effect yetu sasa inakuja inafanya namna hii. Kama nataka ipite iende 2019 inarudi inaingia 2018. Lakini tuna maneno ambayo nataka tuyatumie hapa ambayo ni happy new year. Kwa tuna type maneno yetu hapo. Happy new year. Tunapunguza size maneno yetu hayo. Punguza spacing yetu kati ya mstari na mstari. Kwa hapo moja kwa moja tayari tuna maneno yetu ambayo ni happy new year. Lakini haya tunataka yatokee pale tu ambapo hiyo 2018 haipo. Kwa tunafanyaje hapo? Tukija mpaka hapa, tunasema wakati hii inatokea na haya maneno yanatokea. Kwa tuseme tunachukua happy new year, tunasema p position, tuna click position yetu, rudi nyuma kidogo hapo. Hii maana yake itakuwa ndani hapa. Kwa moja kwa moja hii nakuwa tuna right click hapa, nasema keyframe assistant, nasema easy. Wakati hii inatokea na hii inatokea, lakini tunataka iwe covered, tunataka iwe imefunikwa. Tunafanyaje? Kwenye hii box yetu tunasema control D au command D, tunachukua box letu tunalipeleka hapa kwenye happy new year. Tunakuja tuna click hii happy new year, tunakuja hapa kwenye track mat, tunasema alpha inverted mat box 2. Manake itatokea tu pale ambapo boxi. Kwa hiyo mpaka sasa tuna animation yetu ambayo inasema happy new year na maneno yanabadilika. Lakini tu expand hii kidogo, iwe inachukua muda kidogo kubadilika. Tufanyaje hapo? Namna hiyo. Kwa moja kwa moja tuna neno letu ambalo linasema happy new year. Lakini tuliona kama maneno haya yanaenda kama yanakuwa embossed kidogo, kama yanavimba hivi, kama kuna kitu kinapita juu yake. Tunakuja hapa kwenye layer,
tunasema new, tunasema adjustment layer, tunakuwa na layer yetu juu hapo ambayo ni adjustment. Tunakuja kwenye effects and preset, hapa tunaandika transform, nachukua transform effect iliyokuwa ndani ya distort nimepachika hapo kwenye adjustment layer. Lakini adjustment layer yetu hii tuna ipunguza nani yake hapo, tuweza tukasema scale, tukaiongeza scale yake hapo, tukatoa hiyo blocki, tukaongeza scale yake hapo na scale yake, tukasema r rotation yake, tukarotate kidogo hivi direction yote hapo, direction kama hiyo. Hapa tukaja kwenye scale ambayo iko ndani ya transform ambayo tumeapply ndani ya adjustment layer, tukaongeza scale kidogo hapo, tukaongeza scale labda tukaongeza mpaka 115. Kwa moja kwa moja hapo tutaona hiyo ndiyo effects ambayo tutakuwa nayo, layer ambayo tumeweka sisi kama imevimba hivi kidogo, kama inaonyesha kama ime zoom in hivi kidogo. Lakini pia tunaweza tukaapply hapa curves, tukaja tukaapply curves hapa ili tupate effects fan kwenye color correction hapo, tukachukua curves tukaweka, tukabadilisha kidogo hapo muonekano wa hiyo kwa sensitive kidogo, nakuna tukaishusha kidogo. Unaweza ukaplay hapa vyovyote unavyoona wewe ni sawa. Basi mpaka sasa tuna effect yetu hiyo, lakini hatutaki iwepo hapo muda wote, tunataka iwe kama inapita hivi. Kwa hiyo hapa ikiwa inaanza effect yetu, ikiwa inaanza ikienda ifike maeneo hayo, tuseme position, maana position yetu hapo sasa tunaibadilisha, naipeleka mwanzo huku, tunaweka keyframe hapo. Lakini baada ya muda ipite hapo, ivimbishe hiyo yote mpaka hapo, kwa inakuwa tunakuwa tuna effect yetu ambayo iko hapo. Tunachukua hizi keyframe mbili, right click, tunasema keyframe assistant, tunasema easy ease, moja kwa moja hicho ndio kitu ambacho tunacho mpaka sasa, itapita hiyo. Kwa tukitaka hizi ziwe nyingi tunasema control D, tunakuwa na nyingine hapo, nyingine naweza tukua tukaisogeza kidogo, zikawa zinapita kwa muundo tofauti, kwa effect pia tofauti. Kwa hiyo mpaka sasa tunaona hiyo ndio effect ambayo tumeitengeneza kwenye After Effects. Nikutakie mwaka mpya mwema, siku kuu njema. Hii ni Swahili Tutes. Mimi naitwa Yasin Zidiheri. Mpaka mara nyingine, usisahau kushare, kulike, kusubscribe, lakini vile vile kutuachia maoni yako na maswali hapo chini kwenye comment section. Asante sana na mwaka mpya mwema.